Amjambo tena. Mimi nataka niseme asante kwa makaribisho. Vile mumekaribisha kiongozi wetu na rais wa Jamhuri ya Kenya. Ya pili, ningetaka nichukue nafasi hii kushukuru wananchi wa Isiolo vile mlipigia huyu bosi yangu kura akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Na hata hivyo, hata mimi, hata siku nimefika hapa, mkanipenda mbure, mkisaidia rais na mimi nikakuwa naibu wa rais. Nataka niseme asante. Watu ya Isiolo, mumeona vile kumekuwa pale Nairobi. Hawa waangwana walizukua mezoea mambo ya blackmail, getting through government through blackmail. Na wame blackmail watu ya Kenya miaka mingi. The government that will bring down and stop the issue of political blackmail ni serikali ya William Samoei Ruto. Na sisi tunaambia hao watu, huyu mzee ya maandamano, kama unataka kuwa rais ungoje 2027 ukuja ukutane na huyu rais wetu. Ama mungetaka wapitia njia mkato? Mungetaka wapitia njia mkato? Kwa hivyo sisi rais wetu tunakuambia, mchana tukiwa hapa Isiolo, watu wa Kenya kwa kauli moja walikupatia mamlaka kupitia kwa kura uwaongoze miaka mitano. Na wale ambaye wangetaka kuchukua hiyo kitu ya rais, hakuna njia ingine, they must come through the ballot, na hakuna shortcut ya kuongoza nchi ya Kenya. Kwa hivyo tungetaka rais tukuunge mkono pia kumpongeza waziri wetu wa usalama Professor Kithure Kindiki, IG Kome na maafisa wote wa usalama katika Kenya, vile wamezuia maafa na kuharibiwa mali ya wananchi. Na tungetaka kuambia polisi pongezi, muendelee kulinda Kenya na kulinda maisha ya wa